gani ya za Burundi? Buyenzi. Buyenzi. Hebu yeah. nipatie salamu za Kiburundi. Mwiriwe. Mwirio. Yeah. Ndio nini hiyo? Mwiriwe nakuuliza uko aje. Niko aje. So, sasa. Shika mic kama msanii kikambo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. So, wewe kama msanii all the way from Burundi, yeah. umeniambia unataka kunisalimia unasema mwirio. Mwiliwe, mwiliwe. Mwiliwe. Yeah. So mwiliwe ni uko aje? Yeah, uko aje. Alafu nafaa kujibu aje mimi? Unasema ngalamutse. Ngalamutse. Eh. Jamani, wewe mbona wochi mwilio? Ngalamutse utakusa. Okay, sawa. Wacha ni stick na Kiswahili ya Kenya yeah. na Kimeru ya kule kwetu Meru. Now, hebu nisikie. Hebu nisikie from you. Yeah. Muziki. Kenya huko masomoni. Kenya huko unafanya biashara. Kenya na muziki. Ama Kenya unafanya nini kwa sasa? Ya yeah, mzee, Kenya nilikuja kimasomo. Uh-huh. Chapukua nimesimama kidogo kidogo. Yeah. Ni masomo tu ilikuwa imenileta. Yeah. Yeah. So ulikuja kupiga masomo Kenya from Burundi. Yeah. Alafu muziki. Yeah, uka take over. Yes, unajua safari moja ya maliza safari mbili pia. Kweli. Yeah. Kaka wewe ni Burundi lakini lakini uko na Kiswahili. Na nashuku tukikupiga hapa tukupokonya simu utaanza kuongea Kidurai. Ah la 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 la. Eh. Anyway now so far ulianza muziki uliingia Kenya mwaka upi Kenya? Kenya nimekaa kitu kama miaka 2 na so hivi. So ulikam 2019 sorry? 2019 yeah. Aha. Mm. Na umetoa ngoma ngapi toka uanze muziki? Ngoma nakumbuka mara ya kwanza nilikuja hapa nilikuwa kwa group. Yeah. Yani nilikuwa kwa group. Alafu sasa nikaamua kufanya peke yangu. Kweli. So nimefanya 2 nikiwa peke yangu. Aha. Ya hizo tu. Yeah. Zingine zikuwa huko kwa upande ya group, yeah. Aha. Yeah. Kweli. Now, umetoa ngoma ya Tamba, nimecheki ngoma safi yeah, sana yeah. by the way. Asante umetoa sana. Hamisa sasa. Hamisa yeah. ndio mpya? Yeah, ndio mpya kabisa. Umekama kuilaunch for the first time yeah, your yeah, brand yeah, new yeah, song. Yeah, yeah. Now, nataka nisikie from your side. Wasanii pale pale nje ambao ni upcoming ambao kila siku na try kufanya kila kitu ndio waweze kuchipuka na kuweza kufika mahali. Challenges mnapitia ni gani kama wasanii wadogo? Eh hey, manze, challenges ni mingi sana. Aha. Unaweza anza uandike mistari 2-3 ukumbuke yeah. Kumbuka una pesa ya producer. Aha. Hapo mistari naanza zero. Yaani unapale tu unapale tu unaandika unaandika yeah. unaandika yani unaandika mistari yako. Alafu kumbuke kwa mfuko. Kari tena, kari tena. Yeah. Unakumbuka mfuko haina kitu ni vumbi tu ama maganda Big G. Kweli. So kabisa. Mistari naanza zero bana. Ngoja ngoja bro, ngoja ngoja. Big G kuna maganda. Eh Big G na kuanga na maganda bana. Unajua ah ama andika mistari unaona simu ya Land Rover hivi. Kweli. Inaweza huna yani. Hauna hela. So unaanza upya. Yeah. Mistari naenda zote zinapotea. Kweli. Yeah. Now hata before tuweze ku launch your brand new song Amoni Hamisa yeah. on your number 1 weekend entertainment show. Yeah. Taka nisikie from you. Huu mwaka ndio tunaanza hivi. Tuko mwezi wa 3, si ndio? Yeah. I want to hear from you before December. Mm. Tutarajie nini from you? Labda kuna collab mimi na Camson from Sunny. Yeah. Mwingine hebu tuambie, tueleze. Eh manzee, mimi niko na maplani mingi. Si unajua wanaume wanakufanya mipango. Nina mipango yeah. mingi. Nina watu wengi ambao nikipata uwezo tunaweza fanya nao. Kweli. Yeah. Yeah. Mm. So tungoje collab ambazo zinakuja? Yeah, mingi kwa sana pia kwa mpigo bana. Kabisa. Yeah. Now, hebu yeah. niambie ni kwa gani ambao ulienda kuitoa na ukafeel kwamba umefanya kazi poa. Like ulipofika kwa studio ukatoa hivi, ukafeel kwamba sikupoteza time. Mzee, unaona kama hii Hamisa hii? Yeah. Hii nilifilika nimetoa ngoma kali, nimepata na producer. Oh. Producer ambaye ananielewa pia yeah. tukafanya kazi fit kabisa pia mimi nikafurahia sana kabisa yeah. Yeah, so guys kama kuna swali kwa the amazing guy all the way from Burundi Buja Boy make sure you just send your SMS number our SMS number is 22047 guys just make sure you just send in your SMS utuambie unaocho kio wapi na ungependa kumuuliza swali gani the amazing I mean young man all the way from Burundi siku ya leo amekuja hapa ku launch for the first time his brand new song inaitwa Hamisa guys go YouTube and support this amazing talent because I know ukimsupport nikimsupport mwingine amsupport huja mate na mbali guys this is Bomba la Sanaa your number 1 weekend entertainment show and for the first time we are launching for the first time your brand new song yeah. Social media handles zako Buja Boy BOUJ kila mahali yeah, kila mahali YouTube kusa. YouTube ni hiyo tu Buja Boy Instagram yeah. Twitter kila mahali yeah. Waambie wa subscribe Ewa subscribe kabisa channel yeah. yangu utashukuru sana unajua yeah. kidole moja haiwezi vunja chawa bana kabisa yeah okay twende kazi kwa